Hey, welcome again. Mimi naitwa Christina Shusho na kipindi chako ni Ndoto Yangu. Nazungumza na watu wenye ndoto zao, wenye matamanio ya kufika mahali. So tunaongezea na mawazo tu, tunaongezea na maarifa, lakini pia katika kipindi cha ndoto yetu tunaamsha the sleeping giant, wale mijitu iliyolala. Tunataka waamke, waamke. Maisha yanaendelea, twende. Lazima wote, kama uliota mwaka jana, wote tena. Ndoto haziishi, ndoto ina tabia ya kukua. So usizuie kuota, endelea kuota, ili siku moja tuweze kufikia lengo. Unajua ndugu yangu, ukisimama na ukiwa na nguvu, mimi nikikwama nitakukimbilia. Ni ndio maana natumia huu muda kukuambia usilale ndugu yangu, usilale. Usilale ndugu yangu, amka. Unaweza. Mtu asikukatishe tamaa. Mtu yeyote asikukatishe tamaa. Hakuna mtu ambaye hawezi dunia hii. Unaweza. Na ndio maana niko hapa kukuambia. Na sasa nataka nikukumbushe tu, jitengenezee mtaji ndani yako. Uwe mtaji wewe mwenyewe. Be your own capital. Mtaji wewe mwenyewe. Kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nimekiandika, wacha nikisome kama nilivyokiandika. Mimi ndio mtaji wangu. Mara nyingi tuna opt kutafuta msaada wa wadhamini ili tuweze kusogea au kufanikiwa kimaisha. Ukweli ni kwamba utachukua muda sana. Sina maana hutofanikiwa, hapana. Bali utachukua muda mwingi kufanikiwa sababu ya kungoja msaada au support ya wanadamu. Badala yake, jitengeneze mtaji within you. Yaani, mtaji wa kwanza, use wewe mwenyewe, jitumie wewe mwenyewe kama mtaji. Okay, find something ambayo you can be good at, then keep doing it, keep doing it, keep doing it until you become the owner of it. Tafuta kitu unachoweza kukifanya wewe mwenyewe. Maana niliandika mimi mwenyewe nilipokuwa nimetulia, mawazo yanakuja nini ambacho naweza nikashare na wewe. Tafuta kitu ambacho unaweza kuona kifanya. Alafu kifanye, kifanye, kifanye. Nakupa tu mbinu. Kifanye, kifanye, kifanye. Mpaka ifike mahali utaona. Unaona hapa nazungumza kwenye kipindi cha ndoto. Producer wangu kuna siku moja nitamleta hapa, atakuja atazungumza how hard it was kuanza hiki kitu. Na program za kwanza I'm very sure hauzijui. Zilifutiliwa huko, hazijulikani kwa sababu zilikuwa ovyo kabisa. Ovyo kabisa. Ovyo kabisa. Yani nilikuwa sijui. Yes, I can sing. Yes, naweza kusema mbele za watu. Nikata nikaongea chochote, lakini before the camera like this nilikuwa na wazo, but it was easy. So program zetu za kwanza sikuweza kuzirusha kwa sababu hazikuwa, yani usingependa hata kuzisikiliza, but I kept on doing it. Tulikuwa tu tunapotana tunafanya tena tunafanya, mwenyewe anaenda anaangalia anasema sasa hiki kitu gani jamani, Christina anaongea nini? Na is a very good guy my producer. Kweli kabisa alikuwa anambia dada hii haijakaa vizuri. Hii ananipa maoni hii. So nyingi tulizifuta. But now so naona naweza nika flow. Hata producer wangu mwenyewe ananishangaa vile na flow. So mimi nakutia moyo, sikwambii kitu ambacho msijapitia. Asilimia kubwa ya vitu ambavyo naweza nikakwambia ni vitu ambavyo nimeona Mungu akinisaidia kuvifanya na kuvisimamia. So you can do it. Kuwa mtaji wako wewe mwenyewe. Nimesema chagua kitu ambacho you can do it and do it and do it until you become the owner of the idea, until you become the owner of it. Yani kwamba wewe ndio unaimiliki na unaifanya vizuri zaidi. Nasema kingine, anything that comes within you guarantee your success. Kitu chochote kinachotokea ndani yako, kwamba yani ni wewe, you are doing it, inakugaranti success yako, kwa sababu uendi kuazima mahali, ila hicho kitu kiko ndani yako. So wakati wowote utakaposimama utakifanya. Mfano, nikisema mimi niimbe, ninaimba mimi tu. Mtu mwingine akisema anaitwa anafanya copy, na kiendelea kukazana atachekwa tu, yule mwingine anapenda kuiga Christina Shusho. Lakini mimi nikifanya, mimi ndio mwenyewe. Hiyo product ni yangu, hakuna mtu mwingine anaweza kuitoa zaidi ya kwangu mimi. So inanigaranti success. Kwamba ikiwa mzuri, watu wataipenda, na watu wakishaipokea basi maisha yatakuwa mazuri. So hakikisha within you kuna kitu, na usiniambie kwamba huna kitu. Usiniambie kwamba huna kipaji. Yes, you can't sing. Yes, huwezi kuimba. Sawa. Sawa, maybe huwezi kuongea kama vile, lakini una kitu, something special, find it within you. Angalia, kuna nini? Kitu gani unachokipendelea zaidi? Ndio vitu mara nyingi tunaangalia, kitu gani unachokipendelea zaidi? Au labda kitu gani unachokiwezea, unaonaga ukigusagusa hivi unafanyaga vizuri. Mtu mwingine kufagia, anapendaga sana kufagia compound za watu. Yes, you can make money out of kufagia. You can make your life out of kufagia. Kama unaona ukifagia unafagiaga vizuri, tafuta makampuni ambayo yanatafuta wafagiaji. Uanze kufagia. Na ukiwa nafagia, ukiwa nafagia vizuri, unasafisha ofisi zao, utapendwa na wewe mwenyewe, utajitengenezea kampuni yako na unaanza kutrain wengine wa kufagia. So, hata kufagia kama unaweza, do it. Ni something within you. Huo ni mtaji wako. Kumbuka topic yangu nazungumzia. Mtaji ni wewe mwenyewe. Kuwa mtaji wa wewe mwenyewe. Haya, kitu chengine hapo nataka kusema, hakuna mwingine anayeweza kuwa na kufanya kama wewe isipokuwa peke yako. Invest in yourself and be your own capital. Ukishaona kwamba una jambo zuri unaloweza kulifanya, basi wekeza ndani yake. You see, I'm talking here. Inaweza kaonekana kama kitu cha kawaida, lakini naamini kuna siku utakuja utakuta mambo makubwa yanakuja kujiattach kwangu. Kuna kitu wanasema, hakuna mtu anaweza kujiattach to nothing. Nobody can attach himself to nothing. Yaani nije kwako nishikane na wewe na huna chochote cha kuniongezea. Surely usiningoje. Nakwambia kabisa usiningoje. Sitakuja. But unaona hapa naongea, nina mtu wa pili usiyemuona wa kamera. So lazima mimi nijiattach na ile talent. Nina kitu naweza kuongea, lakini najiattach na mtu anayepiga picha. Kama wewe hujui kupiga picha, mimi nakutafuta nini? Kama huna kitu ambacho kinanifaa, nakutafuta nini? Lakini ukitambua ulichonacho, ukaanza kukifanyia kazi, I am telling you, utaniona kwenye geti lako na kugongea. Au utaona nilishatafuta simu yako, nimekupigia, naambia bwana tuonane, naishi moja nini, nitoka tu tubatilishane mawazo. Bwana twende lunch. Unaona kuna vilanchi vingine vinakuja vya muhimu, tunaongea mambo muhimu. Lakini ndugu ukiwa zinakutoka povu tu, sasa itakuwa vipi? Sikutafuti. Lakini huna sababu ya kukosa chochote. Usijisikie vibaya, but I'm trying to wake you up. I'm trying to wake you up. Wake up. Huna sababu ya kusema huna chochote. Hakuna mtu asiyekuwa na chochote. Find it within you. Find it. Unacho, lazima unacho. Na kile ulichonacho kifanyie kazi. Huwezi kuniambia huwezi kubeba maji. Kuna watu wana shida wanataka maji. Kama una kazi umelala tu nyumbani, chukua maji beba. Utakuta ukianza kubeba maji, shida ya maji inaongezeka, so watu wanakuhitaji zaidi. You know what? Mungu ndivyo anavyofanyanga sana miujiza yake. Ukishaanza kitu chako, Mungu anatengeneza the need ndani ya watu. Mungu anatengeneza uhitaji ndani ya watu. Alafu uhitaji wake unasoviwa na wewe. So, ukikaa na kipaji chako na uwezo wako, Mungu hatengenezi need ndani ya watu, kwa sababu hakuna wa kusolve problem. You are the problem solver. So, wake up. Wake up. You have it within you. You have it. Mtaji wako una wewe mwenyewe, nguvu yako. Leo nimekuamsha na naamini hautalala tena. Amka. Na kama unaona kwa nguvu za kawaida haiwezekani, omba Mungu. Hapo ndipo tunapotumia imani. Omba Mungu, Mungu akusaidie kile unachokiweza. Na usitegemee kitakuja kitu moja kwa moja kwa mafanikio. Nimekupa mfano tulivyoanza hapa, haikuwa rahisi. Clip nyingi tulizoanza mwanzoni hatukuzipeleka popote kwa sababu ni kwa siwezi kuongea. Lakini sofa tumeendelea mpaka hapa tulipofikia. Mungu ametusaidia. So you have something. Work on it. Na itakusaidia. Inawezekana na kuongelesha leo hujaelewa, lakini kesho ukifanyia mazoezi itakufaa sana. God bless you. Na mimi nitakusaidia neno hili hapa. Usiache basi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Uendelee kupata video na maelezo zaidi, mafundisho zaidi. I am your Christina Shusho Mhubiri. Thank you for listening and watching.